Kaeni chini sijamaliza kuongea. Kaa tu ni mbona mnaacha madrug tamara mwenyewe. Mbona mnajishuku? Sijamaliza hata kuongea. Hapo usistuke, usistuke. Hao watu tunawatua. Eh, si ndio nasema? Nisema ameona imempendeza, sasa anataka atanganye. Oh, mwenyewe nini nini. Tunawatua. Na mtajua Kenya sija mama yenu. Nchi sija mama yenu. Ndio. Tumewazoea. Eh, tumewazoea. Okay, okay, forget your manners. Afande. Mimi sasa naweza enda. Unaenda wapi? Makoa. Si wewe ndio umenileta hapa? Mimi nauza simu. Wewe ndio umenileta hapa. Uliza tu swali. Nauza simu askari. Si wewe unauza lakini si wewe unajua. Umeniona na simu? Umeona nikiuzia mtu simu? Sijakuona. So siwache tu niende tafadhali. Please. Unaenda wapi Makoa? Please. Makoa ni nini uroga? Unaenda kitu yenye tunafanyi kwa hapa. Ah, ngoja wewe Makoa. Wewe. Sasa. Unaona wanaume waoga na nilisema unaenda wapi? Unaona huyu ni mwanamke. Unaona fara umetoroka? Ah. Sisi hatuogopi. Hamuogopi? Eh. So after kuona site unaona everything. We come a place utajenga hiyo. Ukishaona hiyo we go to the bank, I pay you a 70%. Alafu hizo zingine. Ni sawa ni sawa. So then I'll drop you back, please. Don't worry about nini. But hiyo niko tayari. Hata sitaki kufanya chochote. Wacha tuende. But nimefurahi sana. Once again I'm very much impressed with your work. I'm very much impressed with what you have done, my friend. Hata mimi nimefurahi sana kwa wewe. My expect no, I didn't expect. Kulifika na kasi yetu. Si kwa na expect ifike hiyo level. Nilikuwa but you have done it above average. Umeenda beyond overboard sasa. Asante sana. Ya unajua customer akifurahi hata na sisi tunakuwa na moyo wa kufanya kazi. Sasa nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Sasa tuende kuangalia hii kiwanja. Sasa after that we go to the bank, I clear everything and then we are done. Sawa. Sawa. Wacha niachane nitakuja kumalizia za zingine. Thank you very much. Haya.